next 2 or 3 years Yanga inakwenda kushinda kikombe cha Afrika na kutakuja au tutapewa pale kwa mtaa. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha wachezaji hayo, hata Madrid ya kwanza jana sisi hatukuwa na hii. Kwa na sisi kuna labda mpaka msimu ujao tutaleta mchezaji mkubwa zaidi mwenye mshawishi mkubwa tunaweza kufanya. Yanga ina miradi mikubwa miwili. Uwe namwambia hesi. Ndugu yangu, Angara Tabu na wenzio waliacha jengo pale. Ndio legacy kubwa waliofanya. Na uwanja kwa wakati ule wa mazoezi na nini. Hawakushinda ubingwa wa Afrika. Sasa wewe legacy mbili hizi ukizitimiza, moja wapo katika hizi. Aidha kushinda ubingwa wa Afrika au kuacha legacy ya uwanja. Utakuwa umetisha. Hawatakusahau Yanga milele. Paka leo tunamuimba Tabu Mangara Tabu. Nadhani kwa nini? Kwa nini nadhani? Jengo lile mengine kafanya mengi Yanga kwa la Brazil zamani kwenye pre-season inakwenda. Haya yanofanyika sasa kupeka timu South Africa si wapi zamani imefanyika miaka 60 ya 70. Yanga inakwenda Romania. Ndio. 70s wanakwenda Brazil, wanakutana na Pele miaka 70. Kwa hiyo chochote kinachofanyika unachofanya hivi sasa wanamwambia shehe kufanyika. Waachie wananchi vitu viwili. Bingwa Afrika na kiwanja. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha kama Mbappe hao ni madogo, very minor issue. Tutafanya kulipo hayo. Maanake Madrid anatawala dunia, Yanga anatawala Tanzania katika mpira. Sasa lazima tuonyeshe ukubwa wetu. How Yanga is big kwa vitendo. Sawa brother? Karibu. Asante, naitwa David Paso kutoka Siku FM. Kwanza hongera sana Bugatti. Kwa kusii Mike Mosheni kweli kweli hapo mbele. Nipongeze pia kwa namna ambavyo watu walikuwa wanasubiri kwa hamu, lakini salangu ni tuliona siku za hivi karibuni shirikisho litangaza na pamoja na bodi ya ligi kwamba Yanga na Simba wao ndio walioingiza mapato mengi uwanjani. Simba waliingiza mapato zaidi ya Young Africans, ingawa Yanga ndio walikuwa wakiingiza mashabiki wengi. Unaenda kufanya kazi gani kuhakikisha unaenda kufill ile gap? Kwa sababu inaonekana Yanga wako kwenye kipindi bora sana, lakini bado kwenye mapato mmezidiwa. Lakini pia swali lingine ni vipi kuhusiana na namna ambavyo unaenda kuongeza chachu katika eneo hilo la usemaji? Maana upande wa pili pia tumeona sasa semaji Ahmed Ali sasa anapiga kazi kweli kweli. Na wewe unaamini uwezo wako ni mkubwa katika eneo hilo unasemaje? Swala la mapato mimi sijaona, lakini nadhani tuwapongeze watu walikuwa katika idara ya habari lakini zote mbili, lakini nizungumzie timu yangu. Tumefanya kazi kubwa, kuna changamoto, najua kuna changamoto ya watu kwenda viwanjani. Tutashirikiana nao walikuwepo kuhakikisha kwamba hizo changamoto tunaziondoa ili kuongeza chachu kwenye viwanja vya mpira. Kama nilivyosema mwanzo, mimi sina miujiza, sina mwarobaini, lakini mimi nina vimbinu vyangu. Mimi nacheza na biti fulani hivi. Sasa siwezi kuwapa hapa hizo biti. Huwa nazicheza mwenyewe kwenye kichwa changu. Alafu baadaye naziwasilisha. Kwa hiyo tuwapongeze. Sina takwimu sahihi nani kaingiza mapato mengi zaidi. Inawezekana wengine waliingiza mapato mengi, labda mechi nyingi walikwenda kuchezea mikoani. Siku hizi mikoani kuna hamasa. Sisemi nani, lakini haijalishi hayo iliyotokea, ukubwa wa Yanga lazima ureflect na hayo mapato. Nategemea kupata support kubwa ya wenzangu kwenye idara ya habari na idara nyingine ikiwemo ya fedha kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. Swala la pili umezungumzia
Nazungumzia swala la pili nini brother? Msemaji kwa upande wa wapinzani wako amechachuka kweli kweli. Lazima kwa sababu si ndio kazi yao lazima waseme. Sasa wasiposema watatokea wapi? Lazima waseme. Wanafanya kazi kubwa wote, hata wa Asa nimemuona anafanya kazi kubwa. Nimeona hata msemaji wa Ihefu wote wanafanya kazi kubwa. Lakini kuna neno tu lisikilize vizuri afu itafakari. Return of the King. Mwenye maiki zake ambaka kwenye mpira. Watu wote watakuwa waseme, waseme, wachachuke, uwe, lakini kuna mzungumzaji wa mpira wa miguu. I'm back. Yes, I'm back. Hakuna unyonge tena. Yani yangu hiyo ya unyonge ya kumbaisha, mbaisha, haipo. Brother, I'm back. Tena very strong. Dugu mala, kachulile kachola. Hiyo yangu Afrika, brother. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Haji Sande Manara, mimi naitwa Diego Mashuhuri kutoka Salamba TV. Nikupongeze kwa kumaliza adhabu yako. Pia ni miongoni mwa watu ambao umeinspire vijana wengi sana kwenye tasnia. Lakini kubwa zaidi nakumbuka kabla ya kilele cha Mwananchi Day inayofuata. Mara ya mwisho au yangalio ya mwisho ulikuwa na ulikuja na ubunifu mkubwa sana. Tulikuona kwenye press na mavazi ya Kimasai kama sikosea. Ni moja kati ya chachu ambazo ulikuwa nazo kwenye kabla ya kufungiwa. Tunafahamu baada ya kuondoka kuna ambao walikuja kufanya ile kazi ambayo ulikuwa ukifanya. Ulionaje game kwa namna ilivyokwendaenda kwa wale ambao walikuja kuifanya ile kazi? Utofauti uko wapi na Haji anarudi vipi kuendeleza pale ambapo alikuwa amepaanza vizuri ndani ya Yanga Afrika? Mimi nadhani wote waliofanya kazi wakati mimi nimefungiwa, iwe kwenye wiki ya Mwananchi, iwe kwenye kazi ya Hamasa, iwe kwenye kazi ya Bali, wote fantastic job. Wote lazima tuwapongeze na ningetamani